Nguvu Roisambu, sindio? Mimi naitwa Bujo na mimi ni adui namba moja wa William Samoei Ruto. Kwanza hiyo kampuni ya Kenya Kwisha ambayo hatuitambui, kampuni ya Wakora, imetunyanyasa sana. Okay. Mi kwanza nataka nianze na kusalimia Raila Amolo Odinga. Anywhere you are, pokea salamu. Na ujue kwamba tumeamua tarehe ni moja. Tarehe saba, mwezi wa saba. Iyo mass action yenye umeita. We want to show William Samoei Ruto that we are not fools. Na tumuambie venye alisema Kenya wajinga wameisha, ni kweli wameisha. Na iyo ujinga yake hatutaki. Na kama yeye ndio ule mjinga amebaki, yeye ndio tunakuja kutoa hapo. Huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, wewe kila siku tu ni kuongea ati oh, Kenya kuna mungiki, kuna nini? Kwani mungiki ndio wanasiagia watu unga? Mungiki ndio wanatuuzia mafuta na hiyo bei? Rigiji, wakati wewe ulichaguliwa huko Mount Kenya na hao wakora wenzako, juu hata hatukuwachagua. Nyinyi mliibia Raila Amolo Odinga. Na ndio maana hata huyo Chebukati mwenye aliwaibia kura sasa ni mgonjwa. Juu anapigwa kiboko na Mungu. Juu ile makosa alifanya. Na mimi nataka kwanza niulize mapasta wenye huwa wanakubali mtu kama Rigathi Gachagua na kina William Samoei Ruto. Wanaenda kwa kanisa zao. Kwanza nyinyi mapasta ni wajinga sana. Na nyinyi ni mapasta bure. Na nyinyi ni mapasta wenye hamwezi saidia hii Kenya. Nyinyi ni mapasta pesa, sio mapasta jina. Kuna pasta mwenye, kila pasta anafaa kuwa anatetea haki ya mwananchi. Wewe pasta, wananchi wanauziwa unga 200, 250, 300. Na wewe unakuja unapatiwa kasadaka kidogo. Unaanza kukubali mtu kama rais apige magoti kwa kanisa yako. Na tumesema hii, pasta yoyote mwenye atakubali William Samoei Ruto wakiwa na Rigiji waingie kwa kanisa yao, ati wanakuja kupiga huko siasa, tutakuja na tunafunga hiyo kanisa mara moja. Kwa sababu hiyo ni kanisa ya ukora na ni kanisa moja na zile za makenzi, zile za kunyongea watu chakahola. Hii kampuni ya Kenya Kwisha imeanza kitu inaitwa living and taxing. Hiyo ni mchezo ya Zakayo. Na Zakayo, Yesu alimuambia, ili usamehewe lazima utubu, na kutubu kwako urudishia kila mtu mwenye umeibia. Na sisi tunataka tuambie William Samoei Ruto, kama utaki saba saba kanyanye, rudishia kila mtu ile mali umemuibia mara mbili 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 mbili. Kama si hivyo, tarehe saba mwezi wa saba, vile Raila Amolo Odinga ambaye ndio rais mwenye tunajua kwa hii nchi, wewe na hiyo kampuni yako si hatuwatambui, na hata mkisema kitu hatuwezi sikia. Raila Amolo Odinga amesema kuna mass action tarehe saba mwezi wa saba. Na sisi wote, ukue Mjaluo, ukue Mluya, ukue Mkalenjin, tunatokea kwa njia na tuna demonstrate ili Ruto ajue hatutaki mchezo yake. Na hii ujinga ameanza kubeba wa Kenya. Sisi sio wale watu wanaweza weka kwa mfuko na aende nao rashi ya arudi. Hapana. Sisi ni wa Kenya na hapa ni kwetu. Na hatutaogopa kukuambia unatunyanyasa. Juu Kenya ni yetu, tumezaliwa hapa. Tumezaliwa hapa na tuko na haki ya kusema juu tumepigania ukoloni. Tumepigana na wakoloni tukawafukuza ndio tuishi maisha mzuri. Kumbe wewe ndio mkoloni mambo leo. Mkoloni mweusi, mnyanyasaji, mwizi, mkora, tapeli. Tumesema tarehe saba mwezi wa saba, kama utakuwa umerudishia kila mtu ile mali umeiba na ikuwe mara mbili mbili vile Zakayo alifanya, hiyo mti yenye umepanda inaitwa state house, tutakuja tuibomoe yote na tujengee Raila Amolo Odinga state house nyingine mpya. Juu yeye ndio president mwenye anaweza jali maslahi ya wananchi. Jambo la mwisho, mimi kuongea hivi si ati mimi nafurahia nikuwe na kuongelesha kila siku. Ni mjinga asipokumbushwa atasahau. Na juu ni mjinga, lazima tushinde tukikukumbusha kila siku. Tukuambie bei ya mafuta iko juu, bei ya unga iko juu. Na kama huoni hivyo, amua utembee mguu. Tembea hapa Roisambu vile ulikuwa unatembea ukitunyambia huku ukituharibia hewa ati unaomba kura. Kumbe ni kutudanganya, unatudanganya hapa. Unakuja unatupigia porojo ati baba hana agenda.
Kumbe ni wewe una agenda. So far mwaka imeisha, hakuna kitu umefanya. Ulisema ukishikisha Biblia within 100 days bei ya unga itakuwa chini, bei ya mafuta itakuwa chini. Ile kitu ulifanya venye uliapishwa, ulitoa subsidy. Hiyo pesa ya subsidy utuambie ni nyanya yako unapelekea ama ni nani wewe unapatia? Juu hatuoni kazi yenye inafanya. Subsidy ya mafuta ulipeleka wapi? Na nilikuambia, nilikuambia hizo makanisa zenye zinakuficha, ati unaenda hapo unadanganya wa Kenya, paka unadanganya kwa matanga ya mtu mwenye amekufa, ati oo, mimi nitarudi hapa na niwafungulie kiwanda ya, ya maziwa. Unadanganya watu ati bei ya unga iko juu, lakini kuanzia next week. Wiki zimeisha ngapi, William Samoei Ruto? Tumeona ujanja yako na tumeona ukora yako. Na ndio maana tulikuwa tunajua tu. Kitu yenye umeiba haiwezi kupeleka mzuri. Kitu ya wizi haipelekagi mtu mbali. Na William Samoei Ruto, jua njia ya muongo ni fupi. Na hiyo yako ni fupi, na hata hii mwaka haitaisha. Juu tarehe 7 mwezi wa 7 ni wewe tunakuja kung'oa hapo, na tufagie paka hiyo mafia yenye umekunia state house, wewe mkiwa na kinarigadhi Gachagua, tutoe yote na tuweke hapo kiongozi ambaye anafaa, baba na mata waingie hapo wachukue usukani. Na nilikuambia wewe ulichagua deputy mwanaume Rigathi Gachagua, na ndio maana ukaleta kitu inaitwa gayism Kenya, ukasema koti ikubali gayism. Sisi kama Waluya, Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba, Wakalenjin, hakuna mahali mila yetu na desturi yetu kama wa Kenya inaruhusu tuoane wanaume kwa wanaume. Hiyo ni ushetani yenye umetoa huko kwa wazungu, yenye makenzi amekufunza huko Shakahola. Umetuletea sisi wa Kenya, unataka tuanze kuoana wenyewe kwa wenyewe. Na hiyo hatutakataa. William Samoei Ruto, so far tukiangalia hakuna ile kitu umejenga. Hata hii highway yenye iko hapa ni Uhuru Mwigai Kenyatta alitengeneza. Wewe tunataka usimame, useme kama si hiyo kulaunch uji yenye ulilaunch juzi, ni nini ingine ya maana umefanyia wa Kenya yenye tunaweza sema so far rais wetu wa Kenya amefanya hivi? Hakuna. Another thing, William Samoei Ruto, wacha kushinda unasema ati oh, Raila oh, nini nini. Raila si rika yako bwana. Na Raila ameona wengi. Raila amekuwa tangu enzi ya Moi. Akakuja akasumbuana na Kibaki. Raila ndio huyo akakuja akapigania haki za wananchi wakiwa na Uhuru, na ndio maana akafanya handshake. Maisha ikarudi chini. Raila akaambia Uhuru shukisha vitu. Enzi za Uhuru kulikuwa na corona. Lakini watu walikuwa wananunua unga shilingi 70. Saa hii Kenya hakuna corona, hakuna ugonjwa yoyote. Ile ugonjwa tuko nayo ni yenye wahubiri wako wameanza kuleta. Wanaua watu wakizika wakiwanyang'anya, na ndio maana hata unawatetea hawaezi fungwa. William Samoei Ruto, na jina yako ni mbaya sana. Na hata tunataka kama inawezekana, mzazi yoyote mwenye atazaa mtoto, usiwahi ita mtoto wako William Samoei Ruto. Kwa sababu jina William Samoei na Ruto ni jina tatu za ujinga sana zenye hazifai kukumbukwa tena hii nchi. Sasa ukitembea hii town mzima, hii Nairobi mzima, vijana hawana kazi. Uhuru Mwigai Kenyatta alikuwa analeta kitu inaitwa kazi mtaani. Wewe venye ulikuja, kitu ya kwanza ukaona hawa vijana ndio niwaweze, lazima niwanyime kazi. Ukatoa kazi mtaani, ukaanza kuandika watu wa kwenu Sogoi. Na hata hawa watu wa Sogoi wenye unaleta, wengi wao hawajasoma. Na ndio maana hata economy ya Kenya inawashinda Quran. Sasa ukiangalia vitu zinaenda juu, badala ushukishe maisha chini unapeleka juu ati GDP. GDP ni nini? GDP ni maneno ya wazungu. Sisi wa Kenya hatutaki story ya GDP. Hatutaki story ya bottom up economic model. Hiyo ni kizungu tu ya kutuchanganya. Sisi tunatambua mtu mwenye anasema bei ya mahindi iko juu, anaweka subsidy. Bei ya mafuta iko juu, anaweka subsidy. Na ndio maana hata ulikuwa unatudanganya ati tangu Raila venye alifanya handshake na Uhuru ndio mambo ikaharibika. Sasa hii Raila hayuko. Kwa nini bei bado iko juu? Na hii mambo ya kushinda unaitaita Raila. Ukisema ati yo Raila ni mbaya, Raila si warika yako. Na ninarudia tena, William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga is not your age mate. Respect Raila Amolo Odinga the way you respect your father. Because Raila Amolo Odinga is more than a father to us. Ni mtu mwenye anatetea haki zetu, na ni mtu mwenye anatujali, na ni mtu mwenye anatuibia siri. Ukitaka kutuibia, anatuambia.
Sahi hata tunasikia rumors. Juwe ni Zakayo mtoza ushuru. Umeangalia, umeona ni wapi kwingine hakutozi ushuru. Hata hivi karibuni unaweza anza kusema ati watu wakioana walipe ushuru. We tunakujua na tunakuona na tumekuambia siku zako zimeisha. Na hapo State House, kula ya mwisho na ukuni ya mwisho. Kwa sababu tarehe saba, mwezi wa saba, itakuwa saba saba na ni mass action. Na mimi nataka niambie Wakenya wote. Raila Amolo Odinga, akiitisha maandamano ukatae kuenda, ni wewe utaumia na shida zako. Na usipoenda kugoma, ati unasema, unangojea Ruto asukishe unga, Ruto atakuramba, na akurambe, na akurambe, na akufinye, na akufinye, paka ubondeke uwishe. Now, this is the last message I can tell the Kenya Kwisha people. Kenya Kwisha siku zenu za kuisha zimefika. Na msipo makinika, uyo William Samoei Ruto anawapeleka kwa shimo. Yenye hata nyinyi wenyewe hamtajitoa na ni shimo ya aibu. Kwa sababu yeyote mwenye anatembea na William Samoei Ruto huwa anaaibishwa. Na ndio maana Uhuru Muigai Kenyatta aliona hii ni kinyangarika, haiwezi msaidia, akaamua kumrusha nje. Lakini juu nyinyi watu wa Mount Kenya hamkufikiria. Sasa hii ndio mnaona huyu mtu ni mbaya. Na ni vizuri mumemwona.